It is now my pleasure and honor to welcome Honorable Alex Osgay, Isaiah Mawili, and the rest of the program to talk about it. Sunday, please, Sunday, Sunday. I don't have the cabinet, Your Excellency. Thank you, please. Come on,
anaitwa Omar Zuri. Huko anaitwa Adel Valen. Huko anaitwa Lethal Bright. Na hapa karibu. Huko kuna speaker Dr. Kipawa. Karibu. Huko na mwalimu pia ndio kwa hapa pia asante. Tuko na deputy speaker wa Western Sudan. Alafu pia tuko na boss wake na senator. Tuko na senator Murray. Tuko pia na senator Jorios ambaye yuko pia karibu. Sawa. So hawa ni wale kama hapa na nasema karibu sana kwa wale washauri wote wamefika. Kwa upande wangu na kusema kwamba your excellency umefanya kazi kubwa sana kuhakikisha Kenya hii soka. Hapo zamani tulikuwa na siasa ya ukabila. Siasa ambayo ilikuwa inaleta watu wakae kando na wakuwe na chuki na mwingine. Lakini wewe umeleta siasa ya sera ya kuuzia watu policies na kuangalia vile unaweza kuunda serikali ya kubadilisha maisha ya watu. Na sera za watu wa mtaa na mambo ya kuimarisha uchumi, hiyo ni ile chama ambayo imeleta na imeleta mabadiliko kwa Kenya hii. Hapo zamani tulikuwa na siasa ya ukabila, siasa ya chuki. Lakini sasa tuko na siasa ya kuunganisha watu kwa pamoja. Hata leo unaona viongozi ambao wamekuja hapa wametoka pia sehemu ya nchi. Na hiyo ndio inaweza kubadilisha Kenya hii. And that hata ni kama unapika hii skiti ya business. So, inatuaini na very confidence. And when you become president, we will be able to take all the steps we need to try to improve the economy, to pay down the debt, and to try and move our country forward. Because if you have done this one, this one, this one, then I know that in the future we can go a lot more. So, tutaendelea kuongea, tunakatia mema, na tutaka hii serikali ambayo inakuja ndio ile ambayo itabadilisha Kenya yetu, itabadilisha kaunti yetu, na tuweza kuleta Kenya yetu. Ya pili, ongea na mkenya, wana kuendelea kutetea. You for all of those who are occupying national positions, especially the key countries of Africa, and all the other leaders, to please try and be impartial. We have to have a free and fair process next year. And if you want, you have to either choose, either you're going to become a chief justice or you're going to occupy a national position, and in which case you should be impartial. Or if you wish to take part in politics, then you decide to look for this position, then you take part in politics. But we don't have both, because it's important for us to have fairness and for us to have a transparent process. So we ask all those people who have the responsibility to oversee different rounds of government to try and exercise their position responsibly and fairly. And we are confident that we have a free and fair process. Next year, we will have Mr. William Samoei Ruto as the first president of this country. Na mwisho kabla nikae chini, nimependa tu kusema hapa tukiwa kanisani, tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atuongoze kwa kila kitu tunafanya, atusaidie Kenya hii, atusaidie sisi kama viongozi, na atusaidie tukiwa mbele. Na tunaomba mimi naomba afikie hapa, nitaomba kura ya watu wengi. Na ndio kwamba tunaomba kura ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa president. Na ya pili, naomba nasema jambo hapa. Nimesema na kuomba wale wote ambao wameanza hapa wanaenda. Tafadhali kwa heshima kwa wenyeji, tafadhali katika jambo la mbele kuja uniige kura mimi, nikuwe senator wa Nandi County. Kanisa wa Kristo. Nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe katika kaunti ya Nandi. We are very happy and we are proud to have you in our county, Your Excellency. Your Excellency, kwa sababu kuna mahasa wengi kule town na kule Kilingoni na bado unaenda wasilisha. Nataka niseme asante kwa sababu wewe umepata nafasi ya kuja hapa na tukipata mbele ya watu wengi kumie ya wako lini kwenye kumutia vile jumbozo kile hakikisha mbele wamekage kumio hati kitotoko kumbora ndoro ya mbora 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 ya mbora
na kuona kazi ambayo tumefanya ya mini processing plant hapa Nandi, lakini kwa sababu ya hili recruitment ya AGM inaendelea huko, tumeweka hiyo mpaka huko mbeleni kwenye December kama January, wewe utapata nafasi kuja kujifungulia hospitali kubwa ambayo tumejenga kule Tabia. Lakini wewe tunaweza kutua hapa nyumbani, tunakuambia karibu sana. Na kwa hivyo kwa sababu leo ni siku yako na kwamba tuko na kazi kubwa ambayo tutaenda hapa Kapsabet kuweka jiwe la msingi soko kubwa ambayo tumejenga. Kwa sababu wewe unasimamia hasla kubwa na soko kubwa na kuna mama mmoja tunaenda kujenga ya milioni 70 na siku ya leo wewe unaenda kuweka foundation stone ili kazi hiyo ifanyike kama hasa ambayo tunapenda hapa mbele ya kupata nafasi hii ya kuweza kufanya biashara yako. Na kwa maana hapo ile yetu lazima tunaenda kuweka lami. Mradi wa kuweka lami kwa barabara yetu hapa Kapsabet. Tumeweka lami na pesa ya kuweka lami kilomita 3 kusaidia town kutoa shida ambayo tumekuwa nayo hapa Kapsabet. Hata hivyo siku ya leo umekuja kanisa, lakini pia tumekualika kama serikali ya kaunti ili uweze kuja kutusaidia hapa katika maendeleo na miradi ya maendeleo katika kaunti yetu. Kwa hiyo mimi nataka kusema asante sana. Wewe ni kiongozi tunakuheshimu na tutakupatia support na maombi katika safari ambayo wewe unaendelea. Na sisi katika kaunti hii yetu ya Nandi hakuna mtu yuko nje ya UDA. Sisi tuko na yako na tutakusaidia, tutakuombea ili barabara hii ambayo wewe unatembea tuweze kutembea pamoja. Kwa hivyo Yesu ni sababu tumekubaliana siku ya leo, hatutasema mengi. Nataka tu kuwatambulisha wale viongozi ambao wanafanya kazi na mimi katika serikali ya kaunti. Mimi nataka kuwauliza MCS wangu. Hapa MCS wangu wasimame na watambulishe. Hawa ndio MCS wetu kutoka kaunti yetu ya Nandi, tuwapigie makofi. Pia tuko na mawaziri pamoja na deputy governor, hebu niwatangulize tu deputy governor ndiye huyo na mawaziri wangu na wale wote tunafanya kazi pamoja na wao katika ofisi yetu ya county government ya Nandi. Na kwa hivyo kwa sababu hapa tuko na viongozi wawili. Tuko na majority leader bwana Duale na tuko na majority leader bwana Kituma Mungoni. Hawa viongozi hata kama kule bunge walifanyiwa njama, sisi hapa Nandi bado tunatambua kwamba majority leader wetu ni Kituma Mungoni na Duale sana. Ni mheshimiwa Eden Duale. Kwa hivyo nitakwambia kumkaribisha bwana Eden Duale, mheshimiwa majority leader, ndio anaanza kuweza kuzungumza na sisi. Kila mtu kwa bwana Duale. Karibu. Mheshimiwa makamu wa rais, viongozi wa kanisa, watu wa Mimi ni mfano sana. Tulikuwa hapa mara mingi. Mimi mnajua mimi ni rafiki mkubwa wa Mheshimiwa William Ruto. Unajua? Na safari tulioanzisha 2007 tukiwa ODM, tukakuja URP, tukakuja Jubilee. Sasa imeendoa nanga, tuko UDA na tuko karibu na State House. Hiyo kwa nani mko tayari? Na mkono wa viongozi wengi kutoka outside Rift Valley wakiwa na mheshimiwa Ruto. We are not presenting William Ruto because he's a Kalenjin. We are not presenting William Ruto next election because he's from Rift Valley. We are presenting William Ruto because we have worked with him. He's a man who has a track record ya kuchapa kazi, ni mtu wa kuunganisha Kenya. Na nini watu wenzetu wa kanisa, viongozi wa kanisa, mtuombee. Ya mwisho, I want to speak to the Chief Justice and the President of the Supreme Court and the Chairman of Judicial Service Commission. Article 140 and 165 of the Constitution obligates the judiciary, more so the Supreme Court and the High Court, in the determination of election disputes, that of the presidential elections, and the various other positions. And it has no place. I have looked at the Constitution, I have looked at the Judicial Service Commission Act. There is no provision for the Chief Justice of the Republic of Kenya to sit in a technical committee, technical multi-sectoral committee, that deals with the management and the preparedness of the next general election. It never happened since independence. Under the new constitution,
we never saw Judge Maraga, the Chief Justice, the former Chief Justice. We never saw the former Chief Justice Willie Mutula sitting in the preparation and management of a general election. Section 5 of the Judicial Service Commission stipulates the role and the function of the Chief Justice and the President of the Supreme Court. Her functions is well stipulated in Section 5. So we're telling Justice Martha Koome, you cannot sit. Your constitution has not given you a seat. You cannot sit, and more so with ministers and people who have already declared their presidential preference and candidates. So tunamwambia Mama Martha Koome, the only institution mandated to conduct free, fair, and peaceful election is IEBC, led by Wafula Chebukati, under Article 88 of the Constitution. Madam Chief Justice and the President of the Supreme Court, you cannot wear two hats, that you are preparing elections. You sit in the preparation of elections, and when the elections are over, you want to wear another hat as an independent judicial officer in the determination of the presidential election. So, tunakwambia, our attorney, she must follow what the Constitution says. And we are going to make a formal complaint as UDA in the next 2 days. But we are calling her, she is out of order. So you better resign on the Chief Justice and be part of our competitors. We have no problem with that. You can give them legal advice, but you cannot sit in the most coveted seat as the President of the Supreme Court, who is going to lead the other six judges in the determination of the presidential election dispute. And now you are sitting to help us prepare free, fair, and credible election. That is not your function. That is not the oath of office you have taken. Nafikiri Martha Koome amesikia. Martha Koome amesikia. Sio? Asanteni sana watu wa Nandi. Ndio makofi ya Mheshimiwa Duale. Sasa tuko na mjumbe ambaye yeye ni chairman katika Rift Valley hii. Yeye amekuwa mjumbe wa kule Nakuru. Kimani Ngunjiri, wewe ni mzee, kuja tuchukue dakika moja uweze kusalimia watu wa Nandi. Unamjua Kimani Ngunjiri? Ah, karibu Mheshimiwa Kimani Ngunjiri. Unaona unaenda salamu. Sasa wewe kuja salimia watu wa Nandi. Mwekeze William Samuel Abuto, tunashukuru kwa kuweza kutuweka pamoja. Mabishop wetu, tunashukuru kwa sababu ya kutupea nafasi hii. Tunashukuru sana Bishop wangu Mshai, hata kama anawakilisha Nakuru County ama wapi, yeye anatoka constituency yangu ya Bahati. Bahati na ni supporter wangu ya kiroho sana sana sana. Ndio kuna roho nikitaraza kibao anakuja haraka na ukoo mimi. Mimi nikasema machache tu kwa sababu nimekuja hapa Nandi kwa sababu ninawapenda na tunataka deputy president. Sasa hiyo. Na mimi nasema kwa rais kabisa, kwa jambo rais, kwa bishop na watu wengine wale ameongea. Na ndio majority wetu. Tunasema Martha Koome kukaa na ile wakora. Wao wanasema ate kina kibisho, ate tumeze wende. Kwa watu tunapata deputy president. Alafu yeye akule atakuja kufanya kesi kama kumeumana. Na wana mpango ya kuiba kura. Hatuna kulani hata kidogo. Hatuna kulani. Wewe Chief Justice ni mama na watoto. Mimi nakuomba usifanye nchi hii imwagike damu. Wewe kaka kando akula kama mama. Utoweke pamoja. Usikuje kushikana kina kibisho kina matia. Wanasema ati tumeze wembe. Ati tukume kile dhambi inaitwa ya kulini, ati nichuka na tukunwe. We want free and fair election. Na tunasema hivi. International observers. Uweze kuangalia watu mtapeleka Hague. Kwa sababu hapa tiyaji, kupanga, kwa wana wengi ya tajani. Uweze kuangalia hapa. Usikuje mutasema ya mtu jua. Wako wameza system. Na moja, ni kibisho. Na hii tunasema raisi wetu huku mweke hata. Ulipomwambia mkuu wa deputy wetu, usikubali hii watu kuwa rais wa kupeleka hii tena. Wachana nao kabisa, watu waone kitu. Kila mtu aone kitu yake, ndio? Sasa wazee tano, na pinania kijana kutoka kama huyu, kijana kidogo. Sasa wale ni wakora na hapa na pesa na nyakuipa. Rais amekwambia rais wetu watano. Ruto. Kama ngumu, sisi tuko nyuma yako. Na
majina ya mkuu wa jimbo. Asante Mheshimiwa Kimani Mujini kutoka Western Dimas Baraza. Huyu ni bwana. Asante sana Gavana Hassan. Watu wa Nandi, Bwana Yesu asifiwe. UDA. Kazi ni kazi. Mimi niko na maneno machache sana. Kuna watu fulani Kenya hii ambayo sisi tulisema ajenda yao huwa haijulikani, wanaindi wakafikiri tulikuwa tunafanya mchezo. Yuko jamaa mmoja ambaye alitembelea Rais Uhuru Kenyatta. Sisi tukamwambia hivi kwamba huyu mtu hata kama mko na ajenda tano ya hivi, ako na ajenda ya sita ambayo Rais Kenyatta alikuwa ajui, wakafikiria sisi tulikuwa wenda uzimu. Wakati alijionyana yeye kidogo akaanza mambo ya BBI, mambo ya rege, hiyo ikaishia. Na pia akasambaratisha chama ya Jubilee. Sasa hii ingine ambayo umesikia wanaunda multi agency committee ya kuangalia mambo ya uchaguzi, mimi naambia Martha Koome ipo ajenda nyingine ambayo mengine wewe haujui. Keep off vitu ambavyo wewe hujui, fuata ile katiba ya Kenya inasema ufanye. Kwa sababu kuna watu Kenya hii ambao huwa wakubali kwamba wameshindwa katika uchaguzi. Wameona kura ya kesho ikipigwa, Rais anakuwa William Ruto, wanaanza kutafuta sababu tena ya kukataa kura ambayo wameshindwa, waanze kutafuta fujo na machafuko hapo. Now one of the items that they are going to fight is that the committee that was steering election in this country was being chaired by the Chief Justice, who's supposed to be an arbiter in any electoral dispute will be there. So I don't know what I'm going to call me. When I turn around my siasa, the only way that you can battle in the elections of this country is when an election dispute is brought before you in the court. Where to sit in any committee whose agenda is not in the constitution, whose agenda is not in any regulations of this country. That those are criminal gangsters who have been arrested and taken to the police. Kwa hakuna sheria ambayo inasema alikuwa na steering committee ya kuangalia mambo ya uchaguzi hapa. Hiyo wachana nayo. Mambo ya hiyo ujinga ya kufuzia uchaguzi au dini mwili, niko tayari na namba ya simu ya timu yake wao wenyewe. Hiyo ni mambo ya hapo kabisa. Kwa hiyo guys, what we are saying, we are concerned. Tunataka kila kitu ifanywe kulingana na sheria ya Kenya vile vile. Sisi watu wa Mbeya na Kenya zamani, we are following William Ruto not because he's handsome. We are following William Ruto not because he comes from literary. We are following William Ruto because he has an agenda to sort out the economic turmoil in this country. That's why we are following. And I want everybody in this country to be like the Melende Nation. Tuko na Musalia, we are not following Musalia because he doesn't have an agenda. We are following William because William has an agenda to sort out this country. And I want to assure you that Kenya will be better in the hands of William Samoei Ruto. Mungu awabariki sana. Baraza, asante sana Didmas Baraza. Mheshimiwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye ni mjumbe kutoka Kitui. Karibu dakika moja pia uzungumze na wananchi. Asante Gavana San, Mheshimiwa Naibu Rais, Bishop na viongozi wa kanisa na kanisa la Mjambo. Jambo yetu kuu. Bora. Asante sana. Mimi pia nimeshukuru kuungana na nyinyi wote wananchi wa Nandi kwa hii kazi ya kanisa. Na Bishop, nimesikia hata anaelewa bottom up kidogo na ametuambia iko kwa Biblia. Kwa hivyo Bishop, nakisikia tumetoka nje ya maneno kidogo, utusamehe sababu bado tuko kwa kazi ya Mungu ya kuhubiria hawa watu mambo ya bottom up. Hiyo tu iko kwa Biblia. Na nataka nijiunge na viongozi wengine to plead with our Chief Justice, Lady Justice Martha Koome. He said that our judiciary has been very independent, and we must ask the Chief Justice to help our judiciary to continue being as independent as it has been. She must not, as Chief Justice, allow herself to be recruited into an illegal and an unconstitutional outfit, the outfit that they call the multi-agency team on management of elections. And also, Chief Justice, respectfully, that the judiciary has become the foremost defender of our constitution in the recent past in this country. And the judiciary becomes the final arbiter in all electoral matters. And since many of us in the House of Nation, we are confident we have the people with us because we speak the people's language and we know where we want to take the people. But you know, there are those presiding over those illegal outfits
who have ill and evil intents. And that's why we want to caution our Chief Justice respectfully to ensure that the judiciary and herself are not recruited into these illegal and unconstitutional outfits. Ili tutaka kumaliza uchaguzi mwaka ujao, na tunajua naibu wa rais ni atakuwa mshindi kama rais wa tano wa Kenya na chama cha UDA. Wale ambao wamezoea kutokubaliana na uchaguzi wakuwe na mahali ya kwenda kotini ama mahakamani. But if you become a player in that electoral process, Madam Chief Justice, Kenyans will not be in a position to trust that you will arbitrate whatever disputes or issues that will come out of that electoral process. And that is why today we ask you respectfully to exercise your mandate independently and not to allow yourself to be recruited into outfits whose motive you do not know and Kenyans are suspicious of. Na tunamuomba Chief Justice hayo yote kwa heshima, sababu judiciary yetu imeonyesha wazi ya kuwa inaweza kufanya kazi yao kwa njia independent, na hatutaki wahusishwe kwa mambo ambayo hawaelewi na hawajui, ili ikifika wakati wa uchaguzi wa Kenya wawe na imani ya kuwa wakichaguana, mtu akiwa na tashwishi akienda mahakamani hatakuwa mbele ya mtu ambaye alihusika kwa kupanga uchaguzi. Na ndio maana tumemuuliza Chief Justice kwa heshima sana akubali awe above the political schemes of those presiding over those illegal outfits, because they have political schemes that Kenyans are very suspicious of. Kwa hayo machache, sitaki niseme zaidi kwa heshima ya kanisa, lakini niulize tu watu wa Nandi, mko tayari mwaka ujao? Tumejipanga na hii chama ya UDA, sisi huko kwetu, kama vile mheshimiwa Dimas amesema, viongozi ni wengi Kenya wanatafuta kiti cha urais, lakini huko kwetu Mlima Kenya tumewakagua wote na tumeona mwenye ana sera, mwenye ana mpango thabiti wa kupeleka Kenya mbele sio mwingine, ni naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto. Ukishikilia yeye pale kwa mlima hapa, mtashikilia nyumbani, utalinda yeye hapa sawa sawa. Kwa hayo mengi, asante, Mungu awabariki. Asante mheshimiwa Kimani Ichung'wah. The next person ambaye atakukamilishia sehemu hiyo ni majority leader Kipchumba Murkomen. Your Excellency the Deputy President, Your Grace the Bishops who are here, my colleagues in leadership led by Governor Sang, na watu wote wa Nandi wenye wako hapa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane namna hii, Bwana asifiwe. Najua siasa imeshika sana, lakini tusisahau tuko kwa kanisa. Your Excellency, sisi tumekuja hapa kwa mwaliko ya kanisa, na sisi kama kwanza wa Kristo, kabla tujaingia mambo ya siasa, sisi tunaamini ile kazi kanisa inafanya, na tunaamini Mungu, tunaamini ile kazi viongozi wa kanisa wetu wanafanya. Asante sana Bishop, you speak a very good sermon about giving. Giving is not a choice, it's part of worship. Na sisi tukikuja kutoa, tunakuja kuabudu. That is one way of worship. Lakini wale wenye wako nje huko, kama vile Biblia inasema, they don't understand. So it's our duty tuendelee kuwafunza polepole mpaka waelewe umuhimu ya kutoa katika ile mambo ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Ya pili, mimi nimefurahi sana watu wa Nandi, mmekuja kwa wingi kwa kanisa, na najua kweli mtakuwa kwa wingi huko nje. Mimi naomba tu kwa heshima, sisi tunajipanga kwenda uchaguzi ujao. Chama tumeamua ni UDA. Ile mpango tuko nayo ni bottom up, kwa sababu sisi tunaamini in the dignity of work, na ya kwamba hard work can pay and must be rewarded. Ndio tunaamini kwamba kazi ni kazi, ni ile slogan yetu. Ninaomba kwa heshima sana watu wa Nandi, tuungane na Wakenya wote ambao wameingia chama cha UDA. Saa hizi chama cha ODM imefundiwa kona moja, chama zile zingine unasikia moja moja inatengenezwa, ni bebe ni bebe, ni sisi ni sisi, kokoa kokoa, wote ni ya kona moja, kona hii, kabila hii, kona hii ingine. Lakini hii yetu ya UDA, it's amazing, it's actually amazing that a party which was formed less than a year ago, saa hizi tuko wabunge 160 ambao tuko ndani ya UDA. It's also amazing kwamba in all opinion polls, including yale yanafanya na our enemies, UDA has support across the country. In 7 provinces ya zamani, it has more than 50% support. In the only province, tuko na 30-something%. There's never been a party, even when we formed Jubilee, there's never been a party that represents the unity of the republic and the aspiration of a common mwananchi kuliko hii chama ya UDA. Naomba tuingie pamoja,
We are not going to take anything for granted. William Ruto anaomba kura Nandi vile anaenda kwa Mombasa. Tunafanyia interview hapa vile anafanyia kwa Mombasa. He is a candidate not for this region. He is the candidate of the Republic of Kenya. And he is a candidate of the tribe of every Asla. And that's why we believe in listening to his agenda. It takes his time to explain to us that is the country we want. Tunataka tuambie wale ndugu zetu tunashindana nao. Please tafuteni agenda, tafuteni presidential candidate, tafuteni chama ya kitaifa, ndio mwanze kuja kushindana na sisi. But the way you are going, I am sorry. You might need to prepare for 2027 elections. Hili ya 2022 imeenda kuenda ikiendaka. Mheshimiwa Naibu Rais, nimesikia yale wenzangu wamesema hapa. Na mimi kama wakili na afisa wa kotini ya Kenya, mimi niko na imani na majudges na makoti ya Kenya. Hile institution yenye bado tunaweza kusema tunajivunia nayo kwa Kenya. Aswa baada ya handshake. Kwa sababu handshake ilikuja imevunja commission zote, ilivunja bunge ikafanya ikakuwa ni private club ya mtu, imevunja mambo ya executive. The only institution bado inasimama na wa Kenya ni wale wako judiciary. And I want to thank our judiciary and our judges for being bold despite the plans and the unity in the political circle to bring down our constitution. Our judges, including in the division of BBI, demonstrated that the only institution which is a bastion of hope, which is a symbol of righteousness, is the judiciary. And that's why when I stand here in Kapsabet, I want to tell our judges must be everywhere. Sisi kama UDA, na kama wale tunasupport the Naibu Rais, we have made up our mind. The day we are going to be president, we have told him and he has told us as much, he will never come close to interfering with our judiciary. And that's why I am requesting our Chief Justice, our First Lady Chief Justice, ya kwamba, don't fall prey, don't fall into the trap of political imaginations of persons whom we know. Matiang'i and Michelle are not government officials who are impartial. Those are people we worked with them. They are the ones who are insulting Deputy President in every meeting. They have taken political side. They have chosen their presidential candidate. They have no business sitting with the Chief Justice, a honorable Chief Justice of the Republic of Kenya, planning an election. It is not possible. And therefore, to rescue and to continue maintaining the independence of our wonderful judiciary, I want to ask Madam Coleman, respectfully, being a junior advocate, you have been my senior, I want to ask her with utmost humility, run away from those Coleman pretending to be persons who are presiding over our election. We want you to stand far from them. We will deal with them politically, and Chebukati must deal with his job independently. Asanteni sana watu wa Nandi, tunawapenda, God bless you, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Kipchoge Murkomen, na mimi nitamalizia kwa kusema ya kwamba, as a nation, the greatest threat to the stability of this country as we get into the elections is the level of impunity that we are seeing and lack of respect for independent institutions. And therefore we are asking all arms of government charged with the responsibility of preparing this nation for the next elections, that they should be able to do it in accordance with the Constitution of Kenya, and they must be able to do it in accordance with the mandate given to them by the law in the Republic of Kenya. And we really do not expect that judiciary and Chief Justice would be one of the people that we are advising on matters of independence of government institutions. So we are asking Madam Coleman, our Chief Justice, do what the Constitution says and ensure that the next elections in this Republic are free and fair, and that when we have issues, we will then come to an independent judiciary for them to sort out those issues. So, sina sema mengi kushinda hapa, nataka kusema asante, na Your Excellency, hii chama yetu ya UDA, kazi ni kazi. Juzi kuna mjama alikuja kwangu akaniambia, sisi wote tuko UDA, kazi ni kazi, nikamwambia ndio hii. Wakaniambia hata hii kazi ya kupiga kelele kidogo kwa mkutano ni kazi, nikamwambia ni kazi. Kwa hivyo hii maneno mnaona hiyo, mimi nilikubalia wapate mishahara kidogo wafanye kazi hiyo, kwa sababu kazi ni kazi, hata ya kupiga kelele kidogo ni kazi. Sisi kama wananchi wa Nandi, wakati ya kupiga kura ni wakati wa election. Lakini hii asa hii, hiyo ni vijana yangu nimekubalia hawa wapuke namna hiyo namna hiyo. Hata huko tao niko maneno kidogo, wapi kidogo. Hiyo ni watu hapo kazi. So mimi nitawaambia kama wanataka kupiga kidogo, ongeza ndio mshahara iongezeke. Matosi wengi wanaangalia maneno hiyo sasa hivi. So sitasema mengi, nataka sasa kuchukua nafasi hii nimkaribishe Naibu wa Rais, His Excellency Deputy President William Samoei Ruto, ambaye yeye ni president wa Kenya mwaka ujao. Piga yeye makofi. Haya. Tukisimama hivyo, nataka tuimbe wimbo mmoja tukisimama hivyo, yenye inasema Bwana u sehemu yangu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu kwa tembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya ni kute mashaka za wazawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, na yani kutema shaka sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlango ni mbinguni, nini ye na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mbinguni, nini ye na wewe. Asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Baba wetu askofu wa dayosisi yetu ya Nakuru, Askofu Muchai, baba wetu askofu wa jimbo hili la Nandi, baba wetu askofu wa kutoka kule Kitale, wachungaji, viongozi wote wa kanisa, ndugu wa Kristo, watu wa Nandi, hamjambo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tuweze kufika hapa katika jimbo la Nandi, tuweze kuungana na viongozi na Wakristo wa kanisa letu la ACK hapa, tukimshukuru Mungu kwa mambo mengi ametutendea. Nataka nimshukuru askofu wa jimbo hili kwa kutukaribisha leo kwa mara ya pili tuweze kuungana na Wakristo wa jimbo la Nandi katika shughuli ya kanisa. Nataka nitambue kwa niaba ya serikali ya Kenya, kanisa la ACK na makanisa mengine katika taifa letu la Kenya, kwa ushirika wao na undugu na kazi ambayo wanatusaidia katika taifa letu la Kenya. Nikisema kwa niaba ya serikali, kazi ambayo mnatusaidia kusimamia, mashule yetu, colleges ambazo mko nazo, mahospitali na kazi nyingine nyingi ya kuhamasisha wananchi wa taifa letu la Kenya, tunatambua ushirika wenu na tunashukuru ya kwamba mnaombea taifa letu. Nasema nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba kazi tumeweza kufanya kama viongozi wa serikali haingetimia kama sio neema ya Mungu. Na mimi nataka niseme kwenu, asanteni sana kwa kuzidi na kuombea taifa letu. Viongozi wote tuliopatiwa majukumu tofauti tofauti, kuanzia rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na wale viongozi wote wa kitaifa, wa majimbo na hata kule mashinani, ni maombi yangu kwenu kwamba mtazidi na kuendelea katika majukumu haya ya muhimu kutusaidia katika uongozi wa taifa letu la Kenya, na zaidi katika kutuombea ili tuweze kutambua na tuweze kujua na tuweze kutekeleza mapenzi ya Mungu kwa taifa letu la Kenya. Nawashukuru sana. Nakumbuka katika uwanja huu mara ya mwisho tulikuwa hapa na Mheshimiwa Rais kwa shughuli hii ya ujenzi wa jengo lenu la biashara na ofisi zingine, na ni ahadi yetu ya kwamba hii kazi tutakuwa sambamba na nyinyi mpaka tuikamilishe. Na mimi niko na imani ya kwamba Mungu atatupatia uwezo
na rasilimali ya kuweza kuwasaidia kukamilisha kazi hii kwa heshima na kwa kumtambua Mungu wetu. Napenda kusema nikiwa hapa katika kaunti hii ya kwamba ni mapenzi yetu na ni maombi yetu kulingana na maandiko ya Biblia tuweze kuwaunganisha Wakenya wote, tuweze kuondoa tofauti za sehemu, za rangi, za kabila, za dini, ili tuweze kuwaunganisha watu wote wa Kenya, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu wa Kenya wote wakifanya kazi pamoja kulingana na Mathayo 5:9 inayosema heri wapatanishi, wale ambao wanaunganisha, kwa sababu watakuwa wataitwa wana wa Mungu. Na ni kwa sababu hiyo ndio mnaona tuko na bidii. Tulianza pale 2012 na Mheshimiwa Rais kazi hii ya kuunganisha wa Kenya na kuondoa tofauti ambazo zilikuwa zimekita mzizi katika taifa letu, tofauti za kikabila, za dini, za sehemu. Na Mungu ametujalia, tumetembea safari mrefu katika harakati hiyo ya kuunganisha wa Kenya. Mimi nawaomba watu wa kaunti hii, vile nawaomba wa Kenya wengine wote, jameni, neno la Mungu kwa Zaburi 133 linasema how pleasant and how good it is when brethren dwell together in unity. Ni mapenzi yetu, na ndio mnaona tuko na harakati, na ndio sababu nawauliza watu wa kaunti hii ya Nandi, tuungane, tushirikiane, tujenge umoja, kwa sababu kulingana na Zaburi inampendeza Mungu wakati tunafanya kazi pamoja. Na hiyo ndiyo sababu katika mambo yetu ya kisiasa, pale tulipopata matatizo kwa chama yetu ya Jubilee, tukasema hatutaki Kenya irudi nyuma mahali pa migawanyiko na chuki na ukabila. Ndiyo sababu tukasema tutafanya mbinu mpya ya kuunganisha Wakenya tena nyuma ya chama ya kitaifa ambayo itakuwa nyumbani kwa Wakenya wote bila ya kujali sehemu wanatoka, dini, rangi na hata jamii wanakotoka. Mimi naomba katika mkutano huu maaskofu wa Kristo mtuombee ili tuweze kuwaunganisha Wakenya kulingana na mapenzi ya Mungu. Na naomba watu wa Nandi County, jameni, mkubali sote tuungane ili tuweze kutekeleza majukumu yetu, na pia kwa sababu umoja ni nguvu, na tutaweza kupata uwezo wa kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya nyingi tukiwa tumesimama pamoja kwa umoja. Mwisho, nataka pia niwaulize vile askofu aliyetuhubiria alivyosema ya kwamba ni mapenzi ya Mungu sisi kutoa matoleo yetu, sio kwa sababu wa wingi wa mali, sio kwa sababu Mungu ni maskini, lakini ni kwa sababu Mungu anapendezwa na matoleo yetu kama sehemu ya ibada. Na mnajua vile Paulo alivyosema katika Matendo ya Mitume 20:35, Paulo anatukumbusha ya kwamba ametufundisha na akasema, katika kazi zenu wakumbuke wanyonge, wakumbuke walio chini. Na akaendelea kusema katika mstari hiyo, tukifuata maneno ya Kristo mwenyewe kwamba amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Mambo ya matoleo kanisani sio mahubiri ya askofu, sio kwa sababu mchungaji ametuambia, ni maneno ya Kristo mwenyewe ndiye alisema kuhusu matoleo. Mimi nataka kanisa wajue, mbali na sisi kuwa viongozi wa kisiasa, wengi wetu kwanza ni wa Kristo pia, na tunatambua maneno na instruction
na commandment kwamba it is more blessed to give than to receive. And we have never regretted giving in church because we have seen the benefit of giving in church. We have never regretted giving in our mosques and in our other religious institutions. We have seen the true blessing that comes with being partners with God in whatever we do. So, mimi nataka mjue kama kanisa ya kwamba sisi ni washirika wenu na tutasimama na nyinyi wakati kanisa linatuhitaji. Mtuite, we will tutaitika wakati mkituita kwa sababu sisi ni washirika pamoja na kanisa. Na mjue ya kwamba hata ingawaje saa zingine kuna tofauti ya maoni kuhusu matoleo kanisani, kuhusu kuhudhuria kanisani, lakini ni vizuri mjue ya kwamba Mungu anabadilisha mawazo ya binadamu. Hata wale walikuwa na matatizo hapo mbeleni na matoleo kanisani, siku hizi wamefika kanisani na wanajumuika na matoleo kanisani. Mimi nawaomba kama kanisa, tafadhali msiwaonee hawa wanasiasa, kwa sababu wakifungiwa mlango na wakose uzima wa milele wanaweza kuwalaumu. Wakifika kanisani, tafadhali muwahubirie. Wengi wamekuja kanisani kutafuta makura, lakini nikiwakumbusha maneno ya Paulo, Paulo alisema kuna wengi wanahubiri neno la Mungu kwa chuki, kuna hata wengine wanahubiri neno la Mungu kwa mashindano, lakini Paulo anasema kwa hiyo yote bora neno la Mungu linahubiriwa kwa mbinu zote, hiyo yote ni sawa sawa. So hata kama hawa wengine wanakuja kanisani makusudi ya kutafuta kura, tafadhali mahubirie, kwa sababu neno la Mungu linahubiriwa kwa njia zote. Hata wale wanatafuta kura wahubiriwe, kwa sababu pengine hapo ndio Mungu anawangojea. So nataka niseme asante sana na nimalizie kwa kusema ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa katika hori la ng'ombe. Hakuna mtu alijua ya kwamba huyo aliyezaliwa mahali hapajulikani. In fact, wengine walikuwa hata na madharau kusema, kwani pale Bethlehem kunaweza kutokea jambo nzuri kweli? Lakini huyo ndio Bwana wetu ambaye kupitia kwake tutamfikia Mungu. In other words, you can actually say Jesus Christ is actually a product of bottom up. He came from a very humble place. Na nataka ni mwisho ni wakumbushe maneno ya Zaburi 113. Pole askofu, I'm not a preacher. Lakini it is as a result of spending many years in Sunday school and in church. Pale katika Zaburi 113 na mstari wa 7 na 8. Hapo ndio mafundisho ya ile program tuko nayo ya bottom up. Kwa sababu hapo katika Zaburi neno la Mungu linasema Mungu kumtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu kumfanya mtu maskini na fukara mpaka wakaketi meza moja na wafalme. If there is an explanation of bottom up that is biblical, it is right there in Psalms 113 verses 7 and 8, and that is why we are pursuing this approach that will lift every Kenyan. We have tried the trickle down economic models. It has worked to an extent. I think it's time for us to accept that we need to change our economic model so that we can do the bottom up, so that we can lift the millions that are at the bottom and progress everybody as we build a nation of equal opportunity. So asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Nandi. Nimefurahi kufika hapa na nashukuru
Wakristo wa kanisa la ACK kwa bidii ambaye ninaona mko nayo kwa kuendesha neno la Mungu, mjue ya kwamba sisi tuko na ni washirika wenu. Anytime you need us, tutaitika na tutashirikiana. Nataka niseme asante sana na watakia baraka ya Mungu. Na ningependa kusema nikiwa hapa Nandi ya kwamba wananchi wa Kenya wasikuwe na wasiwasi. Tutahakikisha kama viongozi wote wa taifa letu la Kenya kwamba tutakuwa na nafasi nzuri kwa kila Mkenya kuamua vile anavyopenda mwenyewe bila ya kushurutishwa, kulazimishwa ama kwa njia yoyote ambaye haitakuwa ya kisheria ama kikatiba. Na vitengo vyote vya serikali tuko na imani ya kwamba tutakuwa na amani katika taifa letu la Kenya. Ni majukumu yetu kama viongozi kuhakikisha ya kwamba kila mtu anatekeleza wajibu wake kulingana na sheria na katiba yetu, kwa sababu having a peaceful election and having a peaceful country is a duty and a responsibility bestowed on all leaders of all institutions, and each one of us must discharge their responsibility in accordance with the law and the constitution so that Kenya can continue to make strides as a nation proud to be the people we are. Asanteni sana. Sasa nafikiri tutafanya ile kazi ya askofu alituita hapa tufanye. Nafikiri chairman Bwana Charambos and your team unaweza kuja tuanze hiyo kazi. Sisi na jamii ya Mrembe yote tumeamua kuingia kwa chama ya UDA, sababu chama ya UDA ni chama ya kitaifa. Ni chama ambaye imekuja kumaliza ukabila Kenya hii yote. Kila wananchi pembe yote ya Kenya wako ndani ya UDA. Na ndio maana mimi nimekuja hapa kuhakikishia ya kwamba huyu William Ruto vile alitangaza azima yake ya kuwa rais wa nchi ya Kenya, hata watu ya Bungoma wako na matumaini kwamba kuanzia mwaka ujayo mambo yao itakuwa imebadilika, itakuwa iko sawa sawa. Hata wale vijana ambao walikuwa hawaoi kwa sababu ya uchumi mbaya, sababu tinga alikuja huko akaleta mtu yake akaribu mumi ashuka. Mumi ashuka vile iliporomoka, vijana walikuwa hawaoi, lakini vile wamesikia William Ruto na mpango wake ya bottom up, sasa wameanza kuoa bibi mbili mbili, bibi tatu tatu, sababu wako na matumaini kwamba wataiona kesho, na hiyo kesho wataiona kwa matumaini. Sisi tukiwa siku tukiwa hapa leo, mimi nimekasirika sana sababu nilikuwa nimesikia ile chama ambayo tulihama ndani yake ya Jubilee walikuwa wafanye mkutano wao wa NDC. Mimi nilikuwa nimetarajia wakianza kufanya ile mkutano waanze kuwatimua wale wabunge ambao walitoroka chama ya Jubilee wakaenda kufanya kazi na chama ya ODM.